Simunajua mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Simunajua hivyo. Simunajua baba na mimi tumetoka mbali. Na mliona jana sisi tumeungana. Serikali ya Kenya, wa Kenya wote na jumuiya ya East Africa. Na tumesema tunamuombea baba awe ndio chairman wa Africa Union Commission. Atuongoze kama bara la Afrika. Nyinyi watu hapa Migori, mutamuombea baba jameni? Mutamuombea? Atuongoze Afrika. Wale wanasema tutamuombea nione kwa mkono. Bas, ndio sisi wote tuungane tuwe timu moja. Uite huyu bad girl ambaye hako njia kwenda kuwa good girl, anaitwa Mili Odhiambo Mabona. Mnamjua? Ndio mjumbe wenu. Wewe panda hapo kwa gari yangu, ingia hapa ndani. Wewe ingia, acha ingie ndani wewe. Very good, ingia hapo Mili. Your Excellency, yesterday we gave you a memorandum covering Suba North. Because of time, I will not talk about the issues of Suba North. But you have been to Rusinga Island more than 10 times. And unajua mimi ni chairman wa chama ya ODM ambaye ndio kubwa sijui bara la Afrika sijui mpaka wapi. Sasa mimi namwangalia na karibu nimuulize, na wewe unajua UDA iko na watu wangapi? Lakini kwa sababu ni rafiki yangu, hiyo maneno tutapangana hapa mbele. Kama ni mwana gani? Kabisa. Unasema tupangane hapa mbele? Ama nyinyi mko na mpango gani? Tupangana hapa mbele. Ndio maneno isike laini. Kabisa. Ndio tutembee pamoja. Basi asante sana.